Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kebab za kuku. Na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kababu hizi ni tamu sana, natumai mutazipenda kabisa. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni kuku nusu kilo, kitunguu thomu tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani ukisaga, kitunguu maji kipande, dania moja iliyokatwakatwa, pilipili nimetumia moja lakini haiwashi, pilipili ya kuponda nusu kijiko cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, garam masala nusu kijiko cha chai, unga wa dengu kijiko kimoja na nusu cha mezani na chumvi. Kwa hivyo sasa tutaweka hivi vyote katika food processor kama hivi unavyoona. Sasa tunaweka hivi viungo vyote ambavyo tumevitaja hapa, na ukipenda unaweza kuviongeza, ukaongeza vikawa vingi ama ukapunguza zaidi kama haupendi spices. Na ni vizuri sana wakati unapovisaga umevikatakata ndio vitasagika vizuri kwa urahisi. Alafu pia mimi nimeweka hii pilipili kwa sababu ina ladha nzuri, haiwashi lakini inakupatia ladha nzuri sana kwa kebab zako. Na nimeweka unga kijiko kimoja na nusu cha mezani, na chumvi pia utaweka kile kiwango mwenyewe unachopenda. Okay? Sasa ni wakati wa kusaga. Mimi hapa natumia food processor. Na wakati unasaga, hakikisha unasaga hadi vinakuwa nyororo vizuri kabisa. Hakikisha yani vimesagika vote vizuri kabisa. Ndio pale kebab zako zitakuwa laini pia. Okay? Baada ya kumaliza kusaga, hivi ndivyo mchanganyiko wako unatakikana uwe upo. Utachukua mwiko, alafu utaukoroga vizuri. Kama ilikuwa kuna spices hazijashikana na kuku ili ziweze kushikana. Baada ya hapo utachukua mafuta upake kwa mikono yako kama hivi. Alafu utachukua straw. Straw itakusaidia kutengeza kebab kwa njia rahisi. Kama utapenda kutumia straw kama mimi. Lakini kama hautapenda kutumia straw, unaweza tu kutengeza hivyo bila straw. Na pia utatengeza ile size mwenyewe utakayopenda. Ukitaka ziwe kubwa ama ukitaka ziwe ndogo. Na pia hii kupaka mafuta katika mikono inakusaidia ili kebab zisishike kwa mkono. Yaani wakati unatengeza iwe wepesi yani. Kama hujapaka mafuta utaona zinashika kwa mikono. Lakini wakati unapopaka mafuta inakuwa rahisi sana kutokana. Alafu pia straw inakusaidia zaidi kama nilivyosema. Unaona unatengeza kisha unaivuta tu hivi. Inatoka vizuri sana. Bora tu uwe makini wakati unatengeza. Usiwe na pupa wakati unazitengeza. Hii ni njia moja nzuri sana ya kutengeza kebab. Okay? Kama mnavyoona tumemaliza kutengeza zote. Hivi ndivyo zinavyofanana. Sasa ni wakati wa kupika kebab zetu. Nitaweka mafuta katika frying pan yangu kama hivi, ambapo nimetumia vijiko 4 vya mezani hivi. Alafu sasa nitaanza kuweka kebab zangu baada ya mafuta kupata moto. Na nitaweka 4 kwanza kulingana na frying pan yangu ni ndogo. Alafu nitazifinika kwa muda wa dakika 7. Baada ya dakika 7 sasa nitazifungua tena, alafu nitazigeuza. Hizi ni vizuri upiki yani zisikae sana motoni wakati unazipika. Dakika 7 upande mmoja, dakika 7 upande wa pili. Hapo itakuwa tayari zimeiva. Si vizuri kebab zako uzipike kwa muda mrefu, zitakuwa ngumu. Na ujue wakati unazifinika unazipatia yani joto. Kebab zako zitakuwa yani ndani zitakuwa laini vizuri, alafu nje zitakuwa kidogo crispy.
lakini kama hautazifinika zitakuwa kama ambazo zimekukutaa hivi, kwa sababu hatujazipika na mafuta mengi. Baada ya kupika upande dakika 7 na kila upande dakika 7, sasa tunazipika huu upembe ambao ulikuwa haujashika kwa frying pan. Hasa hapa nitazilaza kiubavu kama hivi mnavyoona, na nitaziacha kwa muda wa dakika 2 peke yake kwa kila upande ili ziweze kuiva. Na baada ya hapo sasa kebab zetu zipo tayari. Kwa hivyo sasa tunazitoa na tuendelee kuweka zingine tupike hadi tumalize zote. Na pia ukipenda unaweza kuzidip fry hizi kebabu kwa mafuta mengi, ama pia unaweza kuziweka katika oven na ukazibake, na bado vote vitakuwa sawa sawa. Okay? Kebab zetu zipo tayari kama mnavyoziona, zipo na rangi nzuri sana ya kuvutia. Alafu sasa ni wakati wa kuzifukiza. Hapa nipo na kaa la moto, nitaweka mafuta ya kupikia ndani yake na nitazifinika kwa muda wa dakika 2 ama mpaka huu moshi upate kuisha. Namna ya kufukiza hizi kababu ni kupata ladha nzuri zaidi na kupata harufu nzuri zaidi. Wakati unapofanya hivi unapata ladha nzuri zaidi na harufu nzuri zaidi utapata kutokana na hizi kebabu. Na hivi ndio ndani zipo kama mnavyoziona, yani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Sasa ni wakati wa kuandaa kebab zetu, yani angalau zipendeze yani. Raha ya chakula unachokipika ni ukipambe. Wakati unapokipamba, unapokieka mezani kinavutia. Hata kama huna appetite inakuja pap. Hasa mimi napenda sana wakati nimepika chakula changu kizuri kama hiki, napenda kukipamba. Hasa hapa niko na lettuce zangu na tomato na vitunguu. Kwa hivyo naweka katika tray yangu kama hivi. Alafu sasa naweka kebab zangu za kuvutia zenye ladha nzuri na harufu nzuri kama hivi. Alafu natupia na vitunguu juu yake kama hivi. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Yani natumai mkijaribu hii resipi yangu mtazipenda sana hizi chicken kebab. Na pia niko na sauce yangu ambayo nimeitengeza na mayonnaise, tomato sauce na paprika. Hii ni sosi huwa napenda kutumia wakati mwingi kama sina muda wa kutengeza ile sosi nyeupe. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.